wazazi wangu tuende kwa nyumba ya Mungu, tutafute vitu kwetu nyumbani tupelekee Mungu. Na hivyo ndivyo tulifanya. Na maneno ikaisha. Na nikaingiza ngali kwa hiyo gate. Nikaingia nyumbani. Na wasichana wakaingiza mabwana hapo. Wakaingia kwa compound, wanasema and this one is my husband. Kitu ambacho sikuwa nimeona. Watoto walikuwa wanasema, wasichana walikuwa wanasema niko na family. Family yangu kujeni? Oyo the first one, oyo the second one. God bless you. Unashindwa. Nani aliwaleta watoto? Anasema mimi ndiye baba yao na mama yao. Amen. God bless you. Unaona tu asali inaitwa kuoana. Oi, sina mtu anaweza kunishika mkono hivyo. Unaona tu inadodoka lakini hawezi kula maana kuna maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni asali gani unaona tu na macho lakini hawezi kuikula? Asali ya kisomo. Nasikia tu watu wakisema degree ya university. Na hata wengine unajua hii kwa shule alikuwa jinga kuliko mimi. Lakini unasikia akisema now I'm doing my masters in economics and unaangalia hivi unachoitwa sasa. Ni kuona tu mimi hakuna kitu nitafanya. Wadugu na wadada, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilifanyika kwa Saul. Alisema watu wasikule chakula, wakaona asali inadodoka. Na Biblia inasema hapo watu walipokwisha kuingia, wakaona asali inadodoka waraki na kuna mtu hata mmoja aliyetia mkono wake kinywani. Kwa hivyo ni kusema pesa unaona zikipita, lakini ukiweza kusiguza shida inatokea. Ukipata kasi ambayo utalipwa pesa nyingi, afadhali hiyo kasi iishe. Na wewe usilipwe pesa. Tunasema unafuatwa na mkosi na bahati mbaya kwa sababu kuna maneno imenenwa maishani mwako. Kwa mfano kama wewe ni msichana na baba yako alikuita kijana yake, kakwambia wewe mimi sikuonangi kama msichana wangu, na kuonanga kama kijana yangu. Hiyo ni kufugwa, usiolewe lakini uoe. Utaoa nani wewe msichana? Hiyo ni kusema umepewa license ya kuzaa watoto lakini usilete husband. Maana wewe ni mwanaume, utaletaje mwanaume mwingine? Zamani wakati ulikuwa unashokosa mama yako, alikuita majina gani? Alikuita hiyo kitu tulikuwa tunaambiwa na Dr. Edward hapa, Dogomodhi. Ulisa jirani, ulikuwa unatukana na namna gani na mama yako ukiwa mdogo? Mulitwa wazimu? Wewe mogoroki, nwaigu, atada waweke! Mogoroki! You're mad. I said you are mad. Hii maneno si mazuri. Maana aliyekuita ni authority hapa duniani. Ndiye amekuleta hapa. Akasema no, ingekuwa no. Kwa hivyo kama alisema mogoroki, mogoroki na ndiye huyo. Kuita mtoto wako punda. Unamrudia tena. Wewe fudeno, wewe fuda. Sasa ndio unaona akipata kazi anapata tu ya kubeba misigo. Tunaona amekuja hapa anachekacheka. Leo maadhi kulikuwa na kazi ya nene. Viazi zilikuwa nyingi nimebeba. Mtoto ambaye ameitwa ng'ombe mara nyingi, mna expect apate kazi ama ni kukula tu? Ng'ombe si inakaanga nyumbani na kazi yote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Giza ndio inaiambia stop eating. Na ikilala peke yake inaendelea kukula, sijui inakulanga nini. Na kuna nyasi. Na mtoto ameitwa ng'ombe. Alafu unasema si uende utafute kazi kama wengine. Ng'ombe gani inatafutanga kazi? Ng'ombe kazi yake ni jaa. Kijana akwambia atire kitu kiu, hakuna kitu imeiva. Tupo. Biblia inasema hakuna mtu alikula. Hii mambo mazuri, hakuna mtu alikula kwa sababu watu wote walikuwa kiogopa kile kiapo. Wote walikuwa naogopa, wanasema lani baba yako alisema tusikule kitu. Ni king alisema tusikule kitu, ni mkubwa. So watu, hiyo uoga ndio imewekwa kwa mifupa yako. Kila kitu kizuri lakini kwako kinamkana, unaogopanga kwenda. Ukienda kuuliza kasi mahali unaweza kupata pesa nyingi, mwili yako inakataa.
maana hapo inajua kuna kiapo. Unasema na vile hiyo kazi iko mzuri na hata wananiitia, unasikia hapa katikati yako na hiyo kazi kubwa kuna maneno. Hiyo ndio imefanya tutengeneza mkutano kama huu wa kuangusha vitu kama hizo katika jina la Yesu. Hapa unafikiria ni watu wangapi wangekuwa ngambo? Mungu aliwatengeneza wakiwa international blessed people. Lakini hajawahi kutoka Naivasha. Kwa sababu akijaribu kutoka mpaka mifupa yake inaogopa, maana laini hiyo iko na kiapo. Iko na kiapo laini hiyo. Na viapo vingine tunatengenezewa na muzera hizi. We, nimekusomesha, unasikia? Umenisomesha. Basi, ujue hivi. Na wewe, ukipata kazi, ununue busi ingine hapa nyumbani na ngombe zingine, usomesha watoto, hao wengine your brothers, na sisi uhakikishe, umetujengea kanyumba. In short, mshahara yako yote imefungwa na mzee. Sasa, ukikuja hapa Naivasha, ununue TV inakushomea nyumba. Maana wewe hauna ruhusa kutumia mshahara. Mlikubaliana na your dad ni ya kununua ngombe, busi, kusomesha your brothers na ingine msea kule. Na sasa wewe unasema nimepata mshahara, unanunua kitu, hiyo kitu kitakuua. Ukinunua pikipiki, unashindwa ni wazimu gani iko ndani ya pikipiki. Sio wazimu, wewe haujaruhusiwa kukula asali ya kubebwa na pikipiki. Ona. Na mnaniangalia namna gani? Mnaniangalia vizuri. Sasa mkiniangalia namna hiyo nitahubiri kweli. Oguo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, inawezekana pesa zako zimefungwa. Haya, na wengine ni kufunga, mnafunga vitu vyenu na tusichana tulembo. Ukiona kasichana hapa, hapana hapa, mtu anapanga kwa pasta, mtu anapangi pale kwa giza, te unakaweka kwa kona moja hivi, unakaambia wacha nikuambie, meme mtu akikuguza naweza kuua. Wewe nani alikuambia uapie mwanamke peke yako? Si mtu anapanga hapa anaongozwa na pasta, sema meme, Francis. Lakini hauwezi kuambia kamutu na muka wabiri, meme, pesa zangu zote ni zako, kila kitu yangu ni yako. Mtu asemangi hivyo. Maana baadaye utamutupa. Lakini maneno haitapote. Kila pesa ukipata, shetani anaishukua anasema hii shukueni. Ndio unasikia nga watu wakisema, hapa Naivasha kuna majini. Inafanya nini? Niliwasha pesa kwa meza asubuhi hakuna. Lazima ishukuliwe maana hii pesa. Ulikuwa umeapa ni ya mtu mwingine. Sasa mashetani inaona, umegeuka lakini maneno inatawara. Inashukuliwa. Unasema nilikuwa na 1,500 kwa mfuko. Mimi sijui imeenda wapi. Sijui imeenda wapi. Nani ametoa? Lazima itolewe. Maana iko na mwanya. Angalia jirani na usiseme kitu, umuangalie tu. Alafu ujiulize hivi ukiwa umeangalia mbele. Yule mlipendana kwanza ulimwapia nini? Na hii maneno ulibadilisha. Kwanza ulipendana na kamutu ukiwa fomu ngapi? Ni fomu tu? Nima. Hivyo ulisema. Sasa ndio inakusumbua Naivasha, mtu iko na defu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo mmoja wapo wa watu wakajibu. Kwa hivyo no. Angalia verse 27. Ila Jonathan hakusikia. Haya, tuseme wewe haujui kwenu kuna maneno ilisemwa. Hiyo itafanya usishikwe? Utakamatwa vizuri. Shaitani huwa hajui kama ulisikia ama hukusikia. Hiyo haikuwangi kitu kwake. Jonathan, mtoto wa Sauru, hakusikia baba yake amesema wasikule kitu. Kwa hivyo, akanyosha fibo yake, aliyokuwa naye mkononi mwake, akaishafia kwenye asali, akatia kinywani mwake, macho yake ikapata nuru. Maana Jonathan naye alikuwa ameshoka na vita. Akaweka fimbo yake kwa asali, akatoa, akakunywa hiyo asali. Macho yake akasema, "Ya! Nimerudi uhai." Akafurahi bila kujua amekula kitu kimekataswa. Na hivyo ndivyo wengi wenu mmefanya. Umeenda kwa kasi ile mama yako alisema yeye hataenda na watoto wake basije wakaenda hapo. Maana alidhulumiwa hapo. Na wewe umerudi hapo.
Sijui ni kwa nini tunaendaga tu mahali tumekataswa. Jonathan anaenda tu kwa asali na imekataswa. Hivyo ndivyo wanadamu walivyo. Unaenda tu kwa kitu kimekataswa. Biblia inasema ya kwamba verse 28. Ninasoma Samueli wa kwanza 20, Samueli wa kwanza 14:28. Mmoja wapo wa watu akamjibu akasema, baba yako alisema na akaangiza watu kwa kiapo akisema, araniwe mtu arae chakula leo. Sasa wameongeza hii watu. Wamesema baba alisema araniwe yule atakula. Eh? Unajua hii watu mnakuanga naye in life. Ukiwauliza kwenu vile kulikuwa watakuambia. Na mimi ningekuuliza December, ujaribu kutembea kwa your aunt hata kama haumpendi, tembea kwa sister ya your mom, usikie kwenu kumefungwa na maneno ipi. Mimi niliuliza kwetu, niliona wadada wa kwetu wakikunywa pombe wanakuwa wazimu. Msichana tunajaribu kumushika anakuwa wazimu kabisa. Kijana anakunywa naye anakata taka kukata. Mimi nikauliza, nilikuwa ninauliza my aunt, mbona watu wa kwetu wakikunywa pombe wanakuwa wazimu kidogo? Akaniambia kwetu grandfather alisema mtu yote anaitanishwa na familia za kwake wasiwahi kukunywa. Hapo ndipo nilisikia hiyo maneno. Nikikimbia kwa mama yangu. Mama ati kumesemekana kwetu kusiwahi mtu kukunywa pombe. Akaniambia ndivyo grandfather yenu alisema. Na mbona hukutuambia? Akaniambia si kufikiria mtashikwa na hiyo maneno. Nikamwambia tayari familia mzima tumekunywa. Kuna siku tulipegana zote familia mzima from the eldest to the youngest. Tuliwekana mangumi hapo kama mashaitani. Paka kijana mdogo akasema nitaua mtu. Tukamwambia utaua na hauna nguvu. Na mimi nikawagonga wote wakatoka damu. Hatukuwa tunajua. Sasa ilibidi niite familia yetu yote. Yote mahali imefika. Nikawarudishia maneno ya grandfather. Alisema hapa kwetu kusitokee mtu atakunywa pombe. Grandfather akasema jambo la pili. Mimi ni mtu iko na busi na kodoo. Mtoto anaitanishwa na familia hii yangu. Asiwahi kukula swara ama wanyama wa mstuni. My grandmother akasikia hiyo maneno lakini akaletewa nyama ya swara. Akasema zinakuanga naono hivi na neke mudhee. Na mudhee anasemanga tusikule kwa nini. Lete akakaranga moja na ikatokea mzuri. Akakula. Akaanza kuwa wahoiti baada moja. Hapa nyeusi, hapa nyeupe. Mugongo yote ni nyeusi. Mbele ni nyeupe. Akawa kama zebra. Ile kamunyama alikula kalikuwa na mishoro hivi. Sasa hiyo mishoro yote ikajipadika kwa mwili wake. Paka watu wakakataa kumsalimia. Mimi nikaenda kuuliza my mother. Bona my grandmother anakaa kama swara. Ile inakuanga na kanaitangwa mishole. So na mimi wakati nilienda South Africa. Nikapelekwa ranch. Nikakula nyama na nikasema na hii samaki ni mnono. Na ni soft. Wakaniambia zinakuanga hivyo za South Africa. Nikakula tukachimba. Alafu wakaniambia mshugaji Harrison Nganga, ni vizuri kukujulisha umekula crocodile. Na sasa na uwezi kuitoa. Na hivi nina hapa story zangu, zenu mutanipa lini? Si nitaondoka hapa museme mimi ni mtu mbaya. Diko mwela ligi, ama ni muambie tena. Kuna siku mutaniambia zenu. Lini? So ilibidi niende kwa Mungu nikamwambia nimedaganywa, nimekula krokodile mwenyewe. Ndio sasa ninasiaga kwa tumbo. Na nimejaribu kutoa na haiwezi kutoka na tena ilikuwa nimekaa. Kwa hivyo ilikuwa imeshaingia kwa damu. Na mimi kwetu kuna maneno. Sasa lazima ujue jinsi ya kujifungua kwa maneno iliyosemwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama si hivyo, ile kitu umekataswa kwenu ndio utakula. Ukipendana na kamusishana, uende kwenu, uambie wazazi, nimeona msichana wa kuoa. Usikie wanapinga pinga, usilete shida, wakueleze. Kwa nini wanapinga? Sisi hatuonangi na fulani, watu wa fulani hatuwezi kuoana.
Please wasikilize. Dio kama hiyo asali imekataswa. Na wewe dio unataka. Maana sisi wanadamu tunatakanga kile kimekataswa. Lazima urudi kwa kanisa hizi zenu. Ufungue hiyo maneno imenenwa kwenu. Ushukue msichana yako umuoe. Okay, kosa kufanya hivyo. Ukimuoa lazima mzae kama mtoto ambaye aidha hakasikii, hakaoni ama kako na shida ya mwili kwa sababu umekeuka maneno. Lazima uwe punished. So hii mashida yote unaona impossible. Unakaa naye mpaka unasema hii ni yetu, haiwezi kutuondoka. Shida hizo mara nyingi zinakuanga na maneno nyuma yake. There are words behind it. Ukijua hii mtoto umezaa tayari kuna maneno inamtawala. Especially wale mumezaa watoto hapa na hamuna mabwana. Hii mtu alisemaje juu ya hii mtoto? Sasa ni jukumu yako mama. Washana na hii mtu, si ameenda. Washana naye. Lakini hii mtoto umezaa, pereka kwa kanisa na umutolee sadaka na dhabihu za kutosha. Umuondolee maneno ya kumupiga na kumufanya hagaike kama wewe. Ukinyamaza hii mtoto yako amefungwa. Kwa hivyo usirudi kusubua watu kuambia hii mtoto hakuna kitu anashika kwa shule, hii mtoto tu anashika nyimbo za dance. Kumbuka alifungwa na baba yake. Kama mtoto wako uliposhika mimba, mwenye mimba alikuambia si yangu, si jui, mtoto huyo amekataliwa. Kila mahali atakwenda atafungiwa milango. Akienda pande hii milango inafungwa. Maana mwenye yeye alikataa akasema sio meme. Kwa hivyo hiyo mtoto ni exposed to the devil. Lazima afungiwe kwa madhabahu ya Bwana. Dio wakati Yesu alisaliwa, wakati Yesu alikuwa kwa tumbo ya Mariamu, si Mosea alienda kukataa katate hamjui. Unaona mpaka malaika alishuka kutoka biguni. Kamwambia Joseph, wewe hiyo mtoto useme ni yako. Na umuite Yesu. Maana Mungu alijua Joseph akikataa mtoto huyo, Yesu atapigwa na shetani ofyo. Alimwambia useme ni yako na umuite Yesu. Na akalea mtoto. Ona. Kama wewe Mungu amekujalia hapa Naivasha unalea mtoto asiye wako, haujui kama dia ataokoa Naivasha lea. Mtoto ni innocent. Mama dia anakuanga na maneno. Na wanawake ndio wanajuaga mtoto kama ni wako ama sio wako. So ndio usiumie, wewe lea kuondokee, wacha kuuliza story nyingi. Kaalike kaena lidho ine nale mwana na mezi kwa yangi na mashu. Wewe washana ma story mengi. Wewe lea mtoto uende kazini. Musa ni nani alimulea? Alikuwa mama yake kweli? Yesu hata Joseph si baba yake, lakini alimulea. Miaka 30. Alimulea. Na Joseph sasa anakumbukwa na kila mtu. Huenda ikaa na wewe Joseph ya Naivasha lea. Na nyinyi wa mama wa Naivasha, ile heshima mnaweza kutuletea hapa duniani ni uhakikishe umeleta watoto wa mzee mmoja. Hapana changanya wazee wengi nyumbani. Paka watoto wanauana for nothing. Maana ni wazee wengi wamekutana huko. Na wewe mzee ukiona watoto wote wanafanana na wewe. Na mwanamke amekuzalia watoto zaidi ya wawili wanafanana na wewe. Huyo mama asipigwe, hata asichunwe. Ingekuwa watoto wanazaliwa na wanaume, unafikiria si hata kungekuwa kamzungu kamoja? Mwanamke amekuzalia watoto wanafanana na yeye. Hakuna mzigo mwingine unamwekea. Hiyo ni heshima kubwa. Yeah? So wa mama ndio wanaweza kutuambia family zimekujaje. Mungu awabariki. Na tukifika binguni kama ulishanganya, lazima msee yule mwenye watoto atapanga laini nyuma yako. Unaitwa tujeni Mwajiko? Yes. Wazee wote mpaka kingine kiko na mandefu, kingine hakina nywele, wanapanga laini. Mama yako tudi atakuuliza, Wajiko kai wahanilia tanolia. Wajiko ulikuwa namna gani? Nani yule? Ni yule wale washimani wetu. Ila maneno itakuwa mbinguni, Biblia inasema haitafika jioni.
Jua itakuwa inaenda jioni, Yesu anaishika na kidole, anairudisha saa mbili. Anasema tuendelee na kesi, wajikusema ni nani wewe waina? Na ndio tumekuja kwa Yesu tusamehewe. In fact, bila msamaha wa Bwana Yesu hapa duniani, hakuna mtu anaweza kufika mbele ya Baba. Hata mimi nawahubiria hapa, ni kusamehewa. Naye mtu akisamehewa, tusifuate historia yake ifike hapo. Usifuate na kule alitoka, fuata kuanzia wakati amejuana na Yesu. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni ni bali. La. Tuendelee. Araniwe nani? Mtu yule alaye chakula leo. Na hao watu walikuwa wamepungukiwa na nguvu. Wakati kitu imekataswa, ndio watu wanakitaka sana. Ndipo Jonathan akasema, baba yangu amefadhaisha nchi. Na ni kweli, kama baba yangu aliongea maneno kama hayo, amesubua nchi. Na akasema, tafadhali angalia jinsi macho yangu ilivyotiwa nuru, kwa sababu nilioja asali hii kidogo. Je, si zaidi sana kama watu wangalikula na kushiba leo katika nyara hizi za adui zao walizoziteka? Kwa maana haukuwa uwaji mkuu sana katikati ya Wafilisti. So Jonathan akakriticize maneno ya baba yake, lakini hakuyaondoa. Ni kama vile unaweza kusema ati my daddy alisema ati tusiolewe na msungu, na kuna msungu ananipenda. Daddy aliongea vibaya, kwani msungu si mtu, mimi nitaolewa. Hiyo maneno haijarudi nyuma. Hiyo msungu akikuoa, hapo ndipo shida za kwako zikianza. So kama umeanza kupendana na msungu, ufuatafuate kwenu kama ni okay. Wacha kuambia meme nimeokoka, mimi hata siwajui, meme nimejiunga na wewe. Angalia pua lako na lao ni moja. Usiongee sana. Angalia meno yako na ya mama yako ni moja. Kanyanga polepole, dunia si kwetu. Kwetu ni mbinguni. Haleluya. Hapana ongea kiale siri juu ya your dad, kwa sababu miguu hiyo unatembea naye ni yeye alitengeneza. Mtu ambaye ako hapa duniani lazima ajue ni nani walimpa miguu. Kama kuna mwanaume anakuambia macho yako ukifungua hivi ni kama kadutura, mwambie ni my mother. Kwa sababu hakuna kitu yako hapa, si ni mama yako alikupatia hiyo tu macho? Tunakaa kama tura yako. Mtu akikwambia umeumbwa, mwambie ni baba na mama. Kama unataka hii ubo, enda kwao wakupatie ruhusa. Lakini hapana tembea hapa kama nyama ni zako. Ni za mtu mwingine. Na nimeongea hapa na ifasa. Mumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani, kunaweza kuwa kuna maneno inakusubua na sisi tunafikiria ni pepo, kumbe hata hakuna pepo. Tamuelewa guo. Kumbe una ngoma kutine newe wethine tia. Hii maneno lazima tuistop leo katika jina la Yesu. Na kutoka hapo ningependa tukamilishe. Tutakamilisha na kusemaje? Tutakamilisha na kusema mstari wa ngapi? Tuende hapo chini. Mstari wa 36. Saulu akasema, baada ya sasa Jonathan amekula, watu wote wamejua amekula, wamenyamaza, wameitwa na Saulu mkutano. Saulu akasema, haya tushuke tuwafuate Wafilisti wakati wa usiku. Saulu akasema, leo usiku watu wote tuwafuate Wafilisti. Tuhakikishe tumeamaliza na kuwateka nyara hata mapambazuko, na tusiwache hata mmoja wao. Nao wakajibu, fanya yoyote unavyokuwa ni vema. Ndipo yule kuhani akasema, tumkaribie Mungu hapa. Mtu hajuangi kwao kuna maneno mpaka utake kwenda vita. Kwenu utajua kuna maneno wakati utasema mimi nataka kununua pickup. Unakuta umezuiliwa kabisa. Unasema mimi nataka kuchukua loan ninunue matatu. Ile vita inatokea mpaka watu wanalala hospitali. Matatu isinunuliwe. Ndio unajua kwetu kuna maneno. Wakati walisema tutaenda tufuate Wafilisti, tuchukue kila kitu, tuamalize, turudi kwa kambi yetu. Ndio walijua kuna maneno. Mtu msijana ajuangi kwao kuna maneno mpaka aseme amepata mtu wa kumuoa. Hata yule dugu alikuwa anakuita my favorite sister, unaona amekodoa macho. Atakuwa nani? Nani anakuoa? Ndio unajua siku nzuri vile ulifikiria.
Kuna msichana niliulisa, wewe sasa unaenda kuolewa, your dad na your mom wako, ah, kaniambia my dad na my mom ni watu wale soft, hawakuangi na problem, they love us as their children. Mimi hata siwezi kukumbuka kama mama, baba amewazi waikunishuna ama mama. Nikamwambia kwa hivyo kwa na hakuna shida, kijana akasema kwetu kuna maneno. Musishana nikamwambia the bus you wape report, urudi muoane. Musishana aliposema anaolewa, for the first time baba yake alipowapia, tafuta kiti ukae hapa, tafuta kiti ukae hapa, huyo anakuwa ni wa bari gani? Na kuambia alikesi na wazazi paka alirudi kama amefura kichwa, akasema hawa sio my dad and my mom. Hiyo ni hata aliwauliza mimi ni mtoto wenu, na alikuwa ametuambia ni wororo, wanawapenda kama mkate. Ametangaza vita ya kupata mwanaume, ndiye alikuta sio wororo. Kwanza walimwambia hawawezi kukubali mpaka hiyo kijana akuje hapo na aleta wazazi na waseme wametoka wapi. Alafu mzee akamwambia, na ujue ya kwamba uko na watu wengine wa family na tunataka zote tufaidishwe suti. Akasema mpaka msichana alikuwa ameniambia, baba yangu hakuna kitu anaweza kutaka kwa huyo kijana, nothing. Alikuja na list ambaye hata mimi mwenyewe siwezi kutaka list kama hiyo. Nikamwambia haujui baba na mama mpaka utangaze vita. Ulipotangaza vita ya kupata mwanaume ndio uliambiwa kile kitu itahusisha. So Sauro akasema, akaambiwa na kuhani yake, lakini kabla tujaenda kuta vitu ya Filisti, tuulize Mungu kwanza. Basi Sauro akataka shauri kwa Mungu, mstari wa 37. Sauro akasema, hiyo ni jambo nzuri, ni kidogo, kujeni hapa, tuende mbele za Bwana. Kuhani akafanya ile ibada na akaleta na ivera, wakamuuliza Mungu, twende tupigana na Wafilisti, je, utawatia mikononi mwa Israeli? Mungu akanyamaza, wote wakastuka. Kuhani akarudi akamwambia, Mungu amekataa kusema, hii kitu atanikiweka mbele yake hakineni. Kwa hivyo Mungu amekasirika na Israeli. Sauro akasema, kiakaribieni hapa nyinyi viongozi wa watu, mjue na muone ni dhambi gani hii imefanywa leo na ni kosa gani imefanywa. Mungu ametunyamazia, ametuondokea, tutamalizwa na adui. Kwa maana isifyo Bwana, ijapokuwa ni Jonathan mwanangu ama ni mimi, kufa na atakufa. Na hiyo tangazo likaleta shida. Sauro aliongea kwa haraka. We, umewahi kuongea kwa haraka alafu ukajuta baadaye? Ni wangapi hapa ameolewa ukasema umeolewa na hujaolewa? Kuongea kwa haraka. Kama ndugu mmoja alisema I am not married, na mimi najua mkewe, nikamwambia wewe ume, akaniambia sasa nikisema hapa niko married sitapewa hii pesa inapeanwa. Ndio nimesema mimi ni single ndio nipewe, lakini pastor Mungu ataelewa, anisamehe, ataelewa vile Kenya iko. Mungu hakuelewa. Ameniambia baada ya mwezi mmoja mke wake ni mgonjwa. Baada ya miezi kadhaa mke wake amekufa. Akawa single vile alitaka. Sasa naye Sauro alisema kama ni mimi kama ama Jonathan tukufe wote wawili. Na baada ya miezi kadhaa walikufa wote wawili. Hiyo hiyo vita ya Filisti iliwaua. Alifanya kama ile mnakumbuka Yakobo wakati alifuatwa na Laban. Laban alisema hivi, wewe umeshukua wasichana wangu, alafu ukashukua miungu yako. Yakobo akasema mimi Laban nishukue miungu yako na ninaabudu Mungu wa mbinguni? Akaambiwa umeshukua. Akaambia Laban kuja hapa, tafuta miungu yako kwa kabe mzima, yule atapatikana naye na kufa na afe. Na watu wanaivasha msiongeange juu ya kifo haraka. Kifo kinakuanga elia, kikitafuta ni wapi kitatua. Alisema yule atapatikana na miungu, afanya nini? Ilikuwa na nani miungu? Ilikuwa imekaliwa na Lesho. Baba yake akakuja akamwambia msichana wangu Lesho, simama niweze kutafuta miungu yangu hapa. Msichana akasema hapana, niko na mambo ya wanawake, siwezi kusimama mbele yako baba. Baba yake akaenda, na yeye alikuwa amekalia miungu. Biblia inasema baada ya Laban kurudi na wao wakashika safari kuelekea Bethlehem, Lesho akakufa akipata mtoto. Kifo yake kilitangazwa na bwana yake, akasema yule, kwa hivyo ukipoteza pesa kwa nyumba
Hapana, sema hiyo pesa yule aliye naye. Akikosa kuleta hiyo pesa atakufa. Na kuambia kijana yako ameshaikula. Tayarisha mazishi. Anaweza kufa.